Watu zaidi ya 700 wameuawa nchini Sudan Kusini kwenye mapigano mapya ambayo yamesababishwa na uhasama baina ya rais wa taifa hilo Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar. Juhudi za kubuni serikali ya mseto hazijafaulu licha ya makataa yaliyowekwa kufikia kikomo. Mwanahabari wetu Zubeda Kome amerejea kutoka nchini Sudan Kusini ambako alibaini kuwa Machar amekataa pendekezo la kupewa nafasi mpya makamu wa rais wa pili chini ya serikali ya Kiir. Kwa sasa tunakudokezea tu mahojiano aliyofanya Zubeida na rais Salva Kiir ambayo tutakuletea kwa ukamilifu hapo kesho kwenye taarifa zetu za KTN Leo Wikendi na KTN Weekend Prime. The rebel leader, I think, went to Nairobi to meet President Uhuru and whatever advices that were given to him by President Uhuru never changed him. He joined forces with Khartoum, so he was given arms and ammunition by Khartoum to come and fight us, and Khartoum was fighting us on the other side. He is arrested, cannot come in. At the time when we are talking, I cannot just ask for his arrest. We can talk until when we bring peace. And it is the people who can account him later on for the number of people he has killed.